Nichukue fursa hii kusema kwamba wale wanenaji wamekuwa mbele yangu wamesema mambo ya maana sana. The need to respect each other. It is not about your political persuasion, but the need to respect each other. Watu wanazunguka, wanatusi wenzao, wanajaribu kuleta narratives ambazo hazina maana. That is not the way to go. Na mimi nataka niwaambie, be very careful when you are in public space. Because sometimes you may utter words that can make it extremely difficult for you to reconcile with your brother or sister later. And I want to respect the role that President Ruto has shown. Because in the middle of the campaign, when it looked like the whole world was going to split, President Ruto has made it clear that he is going to support, and he has instructed me as the Minister for Foreign Affairs that we support the candidacy of Raila Amolo Odinga to become the chair of the African Union Commission. Yeye ameweka kando mambo ya kisiasa, ameweka kando mambo yale yalipita. Amesema kwamba candidate wetu katika cheo kikuu cha African Union Commission atakuwa Raila Amolo Odinga. Ikiwa at the level of the president and at the level of Raila, there has been deep reconciliation, deep understanding, to the extent that the president is now supporting him for the candidacy. Na mjue kwamba you cannot be a candidate without the permission idhini ya serikali. Na serikali iliyoko sasa ni serikali ya William Samoei Ruto. If the government refuses, you cannot be the candidate. If the government agrees, you become the candidate. Sasa wewe kwa kijiji unazidi kutusi Musalia, unazungumza mambo ya weta. And at the very highest level, the leaders have shown magnanimity and they are moving forward. Na wewe, unazunguka kule. First of all, I will never be a governor. I've did my role as an MP. I've finished. I am now a public officer. The other, I will tell you later. But for heaven's sake, don't wake up talking about Musalia. Tell the people of your area what you are going to do for them. Waambie utafanya nini? Jenga mabarabara zako. Jenga mahospitali zako. Jenga mashule. Imarisha ukulima. Lakini hata ukizungumza juu ya Musalia kila siku na juu ya weta, that does not guarantee you'll be elected or re-elected. What will give you confidence in your people is what you do for them. So I am standing here to appeal to the leadership in our region. Let us be mature. Kielelezo chenye tumekuwa nacho hapa katika hii matanga gives me a lot of hope. Kwa sababu tumekuwa with a very negative distinction ya kutukanana kwa matanga, trying to score cheap and unhelpful political points on the body of a deceased person who sometimes even these leaders don't know. Wanaingia tu na kusema maneno mingi. Leo tumekuwa na heshima kubwa, and I join my brother Musalia to say this is a redemption of the true meaning of the Mulembe nation.
watu wa heshima, watu wa amani, na wale vijana ambao umeingia siasa juzi juzi. Tunataka kuwashauri, ukiona mtu amekuwa bunge miaka 31 kama mimi, mtu amekuwa uongozini miaka 35 kama Msalia, even if there is nothing else, that distinction alone deserves some honor. Wale viongozi wetu tunawasihi, you will not go far kwa kutukana wengine. You will go very far kwa kujiheshimu na kuheshimu wengine. You will be blessed abundantly if you respect yourself and respect others. You know, join other leaders who've spoken. Mheshimiwa Governor B, najua umegusia kitu na ukaacha. But you're spot on. Our time is coming. And our time is coming. Mheshimiwa Musalia and Weta, you remember just two years ago, before the election, we had to make very tough decisions. Na nakumbuka tukikaa, tukiangalia computer, tukiangalia number, but we made that decision. And we are there. 100% of what we wanted may not have come yet. And I know even now there are tough decisions you are supposed to make. Just know we are all fully behind you both. You are our leaders. We are behind you. We trust your wisdom. We are here to support the work that you're doing for our people. In Western region, we are proud to have a population of around 10 million people. Lakini la kushangaza ni kwamba kila wakati kura zinapigwa, our numbers don't count. Nakuta kura zimeenda hapa kidogo, zingine 1000 zimeenda pale, and that is why tunapangwa kila wakati. It is the highest time kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tushikane kwa pamoja, so that we have the political unity. Ili nambari zetu ambazo tuko nazo, our unity is our strength. Our 10 million strong votes must count in 2032. Lazima tuungane kwa pamoja. Na mimi nimesema, na pia naendelea kusindikiza viongozi wote, lazima watu wa mkoa wa Magharibi tuanze kutembea safari ya kwenda mbele as a united team. That is the only way we are going to be respected in this republic kuanzia mwaka wa 2032, ambapo tuko na azma ya kutoa ndugu zetu hapa kuania kiti cha urais. We must be united as a people for us to make a difference. Yeah. Mimi nikiwa kama ule kiongozi mmoja ambaye niko katika committee ya agriculture, tulitembea katika silo zote za NCPB. And indeed tulifind ya kwamba kuna ukora mwingi ambaye ilifanywa. Tukapata mbolea udongo, tukapata ile ukateli yote ilikuwa pale. Lakini kitu ya kushangaza ya kwamba hata juzi wakati tulikuwa kule katika bunge, as members, tulianza kususpect members wengine ya kwamba watakuwa sellout. And imagine tumeanza kuona maneno kwa Twitter, kwa mtandao, wanasema tumelipwa shilingi milioni 5.5. Mimi nataka niombe speaker ya kwamba uliturai ya kwamba tupitishe wale committee members ambao walikuwa pale. Utuambie kama ile committee italeta report ambayo haita hold anyone to account. Turudishe hiyo kitu ili ya kwamba hiyo kitu isiwahi rudia mali kingine tena. Ili ya kwamba tusaidie president a deliver in his manifesto ya bottom up. Hiyo ndio mimi nitasema tu. Lakini hawa watu lazima kila mtu braka mtu ashikwe hapo mahali. Siwezi kukubali mtu asishikwe. Asanteni sana. Mimi natoka sehemu ya Kakamega. We have three rivers: River Yala, River Kipkaren, and River Nzoia, the key rivers. Hizi floods zimeua mtoto mmoja Lugari. Floods zimeua daktari hapa Kolomani, Shinyalu hapa. Ningeomba wale wana wanafunzi wa kwenda nursery along those rivers, please, msipeleke watoto nursery shuleni paka hizo rivers vile zitapungua.